mfano wa kichawi chawi hivi. Washirikina wakitupa kamba ikiwa nyoka, Nabii Musa anatupa fimbo kwa muujiza inakuwa nyoka kubwa linameza vya kwake. Alipokuja Nabii Daudi watu walikuwa katika mipito ya kivita kwa sababu Bani Israeli walikuwa wanatoka Misri wako safarini wanarudi zao katika nchi ya Kanaani. Akamfundisha namna ya kuweza kukitumia chuma kiweze kuwa laini ajitengenezee mavazi ambayo yatakuwa ni bulletproof yatakayomsaidia katika mapambano ya kivita. Alipokuja Nabii Isa alayhi salamu watu walikuwa wajanja sana katika mambo ya faraki na tiba za kishirikina. Mungu akamleta Nabii Isa daktari. Kama wewe unaweza kumuombea dua mtu akapona na maneno ya kishirikina ndani yake, basi Nabii Isa alikuwa anaweza kufufua kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni zama za sayansi na teknolojia, basi Mungu akampa mtume mipito ya kisayansi na teknolojia ili profesa yoyote katika ulimwengu akijitia kagundua chochote, Muhammad awe mama wa ugunduzi wa hilo. Hakuna jambo linaelea katika ardhi ambalo mtume hakulieleza, liwe la haki au la batili, kupitia wahai mtume keshalifundisha. Miongoni mwa vitu ambavyo jamii, dunia, wanasayansi walipata taabu kuvitafuta na kujua asili yake, na mpaka kesho kutwa bado wako katika giza wakifundishana urongo, ni asili ya kuumbwa kwa sayari ya Earth, dunia. Wanasayansi wanapoizungumza dunia wanasema imeumbwa kwa kitu kinaitwa Animal's Cloud. Mawingu yenye hali ya gesi yenye mchanganyiko wa silicon, iron, calcium, carbon dioxide na viji elementi vingi ambavyo vilishikamana kwa pamoja vikawa vinazunguka kwa kasi katika anga kwa muda wa miaka bilioni 5. Joto kubwa lilipozidi katika gesi hiyo moja ikasababisha kupatikana mlipuko mkubwa wanasema the Big Bang. Mlipuko ambao ulifanya mapande makubwa yakachanguka kutoka kwenye jua hilo moja yakawa yanakimbia kwa kasi yakiogelea katika orbit. Haya ndiyo tunaita solar system ama sayari tupu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akaita nuru mchana na giza akaita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Simple tu, tayari dunia ishaumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 11 surati Hud aya nambari 7. Nad'a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardha fi sittati ayami wa kana 'arshuhu 'alal ma'i. Yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi katika siku sita, sio miaka bilioni 5 wala ikawa jioni ikawa asubuhi. Fi sittati ayami, katika siku sita tu. Wakana arshu walal ma'i, tena wakati anaumba kwa ufundi mkubwa arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Tunamuuliza aliyetamka kwenye Qur'ani, nani aliyekuwepo wakati siku sita za kuumbwa dunia zipo? Aliyejibu ni Mwenyezi Mungu. Basi kwa kuwa yeye ndiye aliyeumba, ana haki kutema siku sita, kwa sababu fundi akikwambia nimetengeneza kisturi kwa siku tatu, for example from January to December, from Monday to Sunday. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume siku alizoumbia sio hizi za kuzama na kuchomoza kwa jua. Kwa nini? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtirafi al-laili wan nahar la ayatin ulil albab. Mwenyezi Mungu anasema katika kuumbwa mbingu na ardhi na mabadiliko ya usiku na mchana, la ayatan li ulil albab, amefanya hivyo ili wenye kujua wapate tauhidi kwamba Mungu yupo. Nani hao li ulil albab? Kina nani hao? Waislamu. Kwa nini Waislamu wanajua kwamba kubadilika usiku na mchana
ya Mwenyezi Mungu iliyopo, kwa sababu haiwi usiku na mchana sharti sayari tatu zizungukane. Jua linaogelea katika orbit yake. Dunia inalizunguka jua likiogelea katika orbit yake. Mwezi unazunguka dunia ukiogelea katika orbit yake. Just a swim on the orbit according to law. Vitafanya safari kulia kuelekea kushoto kama vilivyopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sayari zinazungukana kwa kutoa positive and negative, au negative usiku au mchana, kwa kuzungukana kulia kwenda kushoto? La ayatil ulil albab. Kwenye akili wanajua kuwa Mungu yupo. Vipi? Kwa sababu mfumo wa hazina elimu ya kiungu umepangwa kulia kwenda kushoto. Ndiyo maana baada ya kuimba dunia ikiishi hivyo, ikitembea hivyo milele mpaka itakapofika kiyama, waliopo hapo akawaletea mwongozo wa mwisho ambao unafunga, unafanya conclusion ya miongozo yote. Qur'ani, Mungu akaipanga mfumo wake kulia kwenda kushoto. Ndiyo maana Qur'ani inaandikwa kulia kwenda kushoto. Ili usome maandishi ya Qur'ani kulia kwenda kushoto, mpango wa msahafu unatoka kulia kwenda kushoto. Mwanadamu Muislamu akapangiwa system ya dini kulia kwenda kushoto. Ndiyo maana ukiwa kwenye swala, ili utoe salamu, utaanza salamu kulia unamalizia kushoto. Ukienda hija kwenye kuhiji, moja nguzo za hija ni kutufu katika Kaaba. Lazima utazunguka kulia kwenda kushoto. Ili ufungue sharti uzungushe kulia kwenda kushoto. Yaani Kiislamu Islamu, Qur'ani Qur'ani. Si hivyo tu, watu usalama barabarani ndio wanakushauri kabisa. Ukitaka kuvuta kuvuka salama barabara yoyote, kwanza tazama usalama kulia, malizia kushoto. Yaani uvuke Kiislamu Islamu, Kiqur'ani Qur'ani. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe sema mimi sivuki Kiislamu, naanza usalama kushoto na malizia kulia, unakula mzinga unakwenda kaburi. La ilaha illa Allah. Allah anasema la ayatil ulil albab, wenye akili wanapata kujua Mungu anataka nini. Kwa hiyo dunia Mungu anasema kaumba katika siku sita tu. Lakini siku anazotaja Mwenyezi Mungu katika kuumba si hizi za kuchomoza na kuzama jua, kwa sababu siku za kuumba na kuzama na kuchomoza jua Mungu wakati anaomba siku hizi bado. Na hii inathibitishwa na aya ya Qur'ani ya aya ya 30 katika suratul Anbiya. Sura 21 aya ya 30 Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Awalam yara alladhina kafaru, hivi washirikina hamuoni? Hamuoni nini? Anna samawati wal ardi kanata ratikan fafatakanahuma, kwamba mbingu vilikuwa kitu kimoja na ardhi, kisha mimi Mungu ndio nikavichanganua. Ndio anasema the big bang, mlipuko mkubwa ulio separate mbingu na vitu vingine. Mungu akati anaomba hivyo siku na mchana hakuna, kwa sababu hakuna siku na mchana mpaka just a swim on the orbit according to law. Sayari zitembee hapo zimeshikamana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema siku sita, alikuwa anajua mfumo huo mbamanduo na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa katika system yake, kimewekwa katika level anayotaka, na sasa analeta viumbe. Automatically ilichukua siku sita. Lakini swali ni siku gani alizotumia Mungu kuumba ikiwa sio za kuzama na kuchomoza kwa jua? Hakuna mshirikina anaweza kujibu. Mpinzani yoyote wa Qur'ani hawezi kujibu swali hili, kwa sababu inalenga kuonesha kwamba Muhammad ndiye profesa wa umma huu. Sallu ala Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa majibu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sura ya 22 sura Al-Hajj aya ya 73 aya ya 47. Kwa nini Mungu alitumia siku hizo? Mzungu wa Islam, katika aya hii ya 17 katika sura ya 11 ina mambo matatu makubwa ambayo mtume amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuthibitisha utume wake. Maana utume wa mtume unathibitishwa na Mungu au thibitishwi na watu?
we mkubali ashakuwa mtume, utaki ashakuwa mtume. Hivi saizi wewe useme rais wa Zanzibar si rais, utakuwa unachekesha tu. Rais unamtaka rais umtaki ashakuwa. Eskota nazo wanasema si rais, wewe unachanganya habari. Hivi watu wakiulizwa kule nje rais wa Zanzibar nani, si wasema Karume. Waseme sio wewe tu unakuwa umesema sio, lakini rais nimetoa mfano mabwana, nieleweke vizuri, sina nia mbaya hapo. Maana watu wengine sasa ukitoa mfano sasa ukanunuliwa, tunazungumzia mifano hai. Maana mkawiagi na nyewe wana harakati kuelewa vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, aya hii ina mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni aina gani ya siku zilizotumika. Allah anajibu katika sura ya 22 aya ya 47. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anasema wakana arshu wala mai, wakati anaumba arshi kwa juu ya maji, na maji haya yatazame tena katika aya ya 30 ndani ya sura Al-Anbiya. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minan mai kulla shay'in hayy, akajalia kumba vitu vyote kwa maji. Sasa hapa napo kuna swali dume mtume kapewa kuwapiga washirikina na wamepewa Waislamu kuonyesha beta kwa elimu. Swali gani? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kwa maji vitu vyote Mwenyezi Mungu kaumba kuwa hai. Ni aina gani ya maji Mungu katumia kuumba kila kitu? Ni liquid form, gaseous form, au solid form? Ni barafu kimiminika au mvuke? Allah subhanahu wa ta'ala namfundisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ni aina gani ya maji katumia kuumba? Unayakuta katika hadhi musajada, sura ya 41 aya nambari 12. Mungu anamfundisha mtume aina gani ya maji katumia kuumba. Usipate tabu Muhammad wala Muislam. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si hivyo tu, aya inamaliza inasema wakana amshu wala mai, wakati anaumba ufundi. Sasa kabla hajafanya chochote aliumba maji na arshi ilibebwa na maji. Basi hapo ndo kuna swali dume sasa. Wakati arshi iko juu ya maji, Mungu hajaumba chochote, maji yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hakuna? Ya Rabbi, takbir Allah. Kwa sababu maji yote yaliyopo kati ya mgongo wa ardhi yamebebwa juu ya ardhi, na yale yanayosimama angani ambayo ni wingu yanasimama kwa kitu kinaitwa force of gravity ama gravitation force. Mungu anayataja katika sura ya 22 sura ya 24 sura An-Nur. Kwa nini yapo mawingu? Yanaunganikaje? Yanatengenezekaje mvua? Kwa hiyo inasimama angani kwa sababu ya mfumo wa mzunguko kati ya dunia na mwezi. Gravitation force, mvutano wa dunia na mwezi, ndio unasababisha kupatikana mfumo wa mawingu katika anga. Na upale ilipo dunia itahamishwa ikapelekwa pengine mvua inyeshe kiama katika dunia, kama kwenye sayari zingine sisi tunaonyesha mvua. Kwa hiyo ni vipi?